Kila sababu inayotokea ina chanzo chake nyuma, na Mungu anataka udili na ile chanzo iliyosababisha hiyo sababu imetokea kwenye maisha ya mwanadamu. Shida ni kwamba kila mwanadamu akiona changamoto imekuja, anataka kupambana na ile changamoto yenyewe. Kumbe hajui nyuma ile changamoto kuna nguvu inayosababisha hiyo changamoto itokee. Naomba niwekee kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Namna gani inatakiwa tupambane na changamoto zetu, namna gani inatakiwa tudili na changamoto. Unisikilize kwa makini ukiwa unatazama hapo, na wewe pia ukiwa unajithibitishia hichi ninachokifundisha hapo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imesema kushindana kwetu ni juu ya wale wanaotuloga. Imesema kushindana kwetu ni juu ya wale wanaotuchukia. Kushindana kwetu ni juu ya wale wasiotupenda, wale wanaokusema mabaya. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Manake kila kitu unachokiona kinatokea kwenye maisha yako kina sababu. Ukiona mtu akupendi leo kazini kwako, usiangalie chuki ambayo anayo juu yako, angalia roho iliyo nyuma ya ile chuki anayokuchukia wewe. Kuna nguvu nyuma ya ile chuki aliyokuwa nayo juu yako. Ukimwona mtu akupendi, jua kuna nguvu nyuma ya yeye kutokupenda. Ukiona mtu anakuloga, ujue kuna nguvu nyuma ya yeye kukuloga. Ile ndo Mungu anataka uiangalie. Ile ndo Mungu anasema tupambane, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, si juu ya matusi wanaotutukana watu, si juu ya wale wanaotubeza. Vita vyetu ni juu ya falme katika ulimwengu wa kiroho. Manake kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina ufalme wake nyuma. Mungu anataka hicho kibomolewe, hicho kitolewe. Kikitolewa hicho, manake maisha yako yanabadilika. Usipotoa hicho kitu, maisha yako hayawezi yakabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu ni roho. Kinachotokea katika ulimwengu wa mwili kinaanzia rohoni.